Yangu hilo inatuelekeza katika maeneo ya soko mjinga, Likoni, County ya Mombasa. Tunamtembelea mwenyeji wetu Athman ambaye kwa muda wa miaka sasa ameishi kulazwa kitandani kwa kuwa hawezi kujifanyia kitu chochote baada ya hali yake ya afya kuadhirika kwa njia ya kutatanisha. Tunamchukulia mwanzo zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu na BOJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Kisha tunafululiza moja kwa moja hadi katika maeneo soko mjinga Likoni ambapo ndipo anapoishi mwenyeji wetu. Karibu katika safari yangu. Hapa ni nyumbani kwake Athman ambapo anaishi na wazazi wake. Athman alizaliwa mzima kama watu wengine na akawa anaendelea na kazi zake tu kawaida, na hata akafika muda akawa na familia yake na watoto watatu, lakini matatizo yake yalianza tu siku moja akiwa kazini katika soko la Kongo ya Mombasa, ambapo alizirai siku moja na kutoka hapo akawa hawezi kutembea kabisa. Jina langu mimi Mwanange Mahali, na nizaa watoto sita, mmoja akapita, na huyo ambaye mgonjwa ni watatu. Na mimi mwenyewe uweza sina nguvu, sina mtu akunisaidia. Natoka Mtongo Mdodoni. Mgonjwa mwanzo alikuwa kwa vizuri, afanya kazi zake na watoto wake. Alafu nkaja nkaitwa ameanguka huko kwa kazini. Nikienda nikamchukua nkaja naye hapa nyumbani. Kajaribu uweza wangu mpaka dakika ndio naona iwazidi. Hiyo siku alianguka alikuwa yuko huko kibaroni kwake. Akaanguka nikapigiwa simu saa moja usiku. Nikapigwa saa moja usiku, sikuweza kumfuata, alinimwacha huko kwa dadangu. Asubuhi pili nikaenda nikamfuata. Nikaja naye hapa nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani namuona tu niwazidi kidogo kidogo, nilikuwa hospitali nikaambia ni pressure. Atumia dawa za pressure, za mwisho sasa namuona iwaanguka. Kila akifika saa iwaanguka. Mpaka dakika hii mamake alimpeleka tu hospitalini mara moja, na kuanzia hapo wakawa wanaendelea kutumia madawa ya pressure hadi hali yake ikawa mbaya zaidi, na Athman pia akapoteza uwezo wa kuona. Nenda hospitalini mara moja, kai kwa tupeleza dawa za pressure, nkaja akakaa vizuri, namuona iwaanguka, tumuinua tumnini, alafu warudi waanguka, tumuona ni mzima. Nakaa tutumia zile dawa za pressure kidogo, lakini sasa kaa haoni. Mara namchukua nampeleka chooni, nikirudisha nyumbani, kisha nyumbani narudisha chooni. Sasa kila haoni mpaka dakika naona ndio wazidi. Alianguka hiyo mara kwanza akaa niwaona. Alipokuwa anaanguka akaa niwaona, kwenda mwenyewe chooni kurudi chooni. Lakini baada ya miezi miwili mitatu ndo kaa haoni. Naona kiza. Mama mimi sioni, naona kiza sivyo mpaka dakika hii. Haoni. Mshika mkono mpeleke chooni, mshika mkono nirudishe. Ikifika saa ngapi waanguka. Anguka kitu kama dakika tano wainuke. Wajisikiaje mwanangu? Si jambo sasa ndio mama napoka. Lakini kama hivyo mpata riski wampa. Akianza kutia mdomoni waanguka. Anguke afanye kazi zake alafu akiamka mwenyewe aendelee kula. Kuanzia wakati huo hali ya Athman haijakuwa rahisi kabisa. Maisha mabaya, manake sasa mimi ndo mwangalie usiku, mwangalie saa sita, mwangalie jioni, mimi sina kazi na ndugu zake hawa hawana kazi. Hivyo hivyo sasa mtu anaona maisha yazidi kududumia. Na mimi sina mtu akunisaidia, mimi peke yangu.
Watu wangu wengine hawana kazi, hawana uwezo, hakuna hata mmoja mwenye uwezo kabisa. Kila mmoja angalia. Aliangalia nguvu zake na hapa hawana nguvu yote. Sasa huyu ni mimi mwenyewe ninacho, ni mimi mwenyewe sita mimi mwenyewe. Kadhalika mama yake ndiye humfanyia kila kitu Athman. Na kuhusu chakula ni mimi nitafute nifanye maamri nipike chakula, niuze nipate unga nimpe yale. Ikiwa sina ngapiga kile mama kula, anamwambia mwanangu sina, ngoja nitafute. Sasa kusukula ndo matatizo. Maana kipada kenuka pale, amone kwa hivi. Watete mamshike mkono mpeleke. Na akisema washinda na ndaya kama ifika saa 6 nikikenge saa 6 unusu, afaite. Ateteme huyu, ateteme mama kula, mama njaa, haya nifanye bidii nitafute kula haya. Naweza mimi peke yangu na ndugu yangu hapo nje ana kazi yote atakunisaidia. Kutembea hawezi kutembea. Mpaka mshike mkono uende naye. Basi na kumshika mkono. Wewe amshika mkono nampeleka huko yala la hivi. Ah basi mnyane naye, mnyane mpaka afike chooni. Akimaliza ndio ndamchukua amrudishe. Hawezi hata kutembea. Mara wapiga kelele mama kichwa cha nyuma, mama kichwa cha nyuma. Ah nikamtukule tembea kwa pressure akimpa watu sijui. Kina hana nguvu kabisa. Hawezi chochote pale alipo. Hamisi Suleiman ni mjombake Athman. Mimi ni Hamisi Suleiman. Na mimi ni mjombake Athman. Kwanza kwake matatizo yake kwanza kwake huyu. Alianza kama masiara. Mara yuanguka. Mara wa freshi, mara yuanguka, lakini ilikwenda mpaka mwisho akapoteza macho. Kutembea kwenye sahi matatizo pia hawezi. Mimi nijaribu sana kutaka kumsaidia, lakini ilifikia wakati mwisho nikashindwa. Na mpaka dakika hino ndio kama hivi mnapomuona. Changamoto nyingi sana mnapitia kushuru. Mnakuwa mwenyewe muone alivyo. Kila kitu sahihi mpaka ashughulikiwe. Atakwenda chooni, atakwenda wapi, atakwenda wapi? Mtu amshike ashukue mkono aburu, yani kutembea kwenye hawezi mpaka nikambe waburu tu apeleke chooni. Chooni kwenye matatizo aone tendo kopo anaekwa wapi. Lakini leo tukijaribu kusema tuona lo sasa mambo ndio yanazidi kuendelea. Azidi kuendelea. Hata pia mimi nashukuru kama nyinyi mmefika hapa. Na maswala kama hivyo haya huyu. Na sijui nyinyi mnambwana nani. Huyu anahitaji matibabu sana. Matibabu anahitaji kwa sana. Na kiangalio sisi tujue hatujajua nini kwa dakika hii. Na upungufu wani ana upungufu wa kila kitu anasema. Evelyn Mwagoya ni jirani yake Athman. Mimi kwa majina naitwa Evelyn Mwagoya. Natoka hapa Mtongwe Mdodoni. Hawa ni kama majirani zangu. Sasa tuseme wamekuwa tu kama upande, yani kuna ile ujirani pako unaingiana kama udugu. Sasa ndivyo hivyo. Nimeishi nao. Kwanza rafiki dadake ndo ni best yangu sana kama dada, kama dada yangu. Hivyo hivyo tumekuwa hivyo hivyo. Huu alikuwa na shughuli zake, namjua alikuwa wa Kaksauni. Alikuwa akija akimtembelea dadake, mtu na biashara zake, mtu na nguvu zake, tena alikuwa mchapa kazi sana. Pia hivyo hivyo biashara zake kidogo kidogo alifanya bidii, akainua kijijumba chake kidogo huko kwa Umbuta. Na hiyo biashara yake. Sasa hii ugonjwa ilikuja tu, yani from nowhere, hatujui ilitokea wapi. Ilitoka hiyo siku ametoka ameenda Kongowea, anafanya biashara yake Kongowea. Hapo kwendo kifika jioni dadake ananiambia Athumani ameanguka.
kabisa ameanguka kivipi hatujui, ameona kambe ni kiza ilikuja ikampiga tu kafunga macho akaanguka chini. Basi mwendo wake ndio ulianzia hapo hapo, safari yake ya ugonjwa ilianzia hapo hapo. Sasa ikawa akimaliza wiki mbili yuanguka, alikuwa akijitahidi, ikafika mahali sasa ikawa hawezi, sasa ndio ikabidi akae. Sasa sisi tukaona alikuwa ni mzaa, basi mzaa ndio imeenda hivyo paka imemchangia mpaka sasa haoni, hana uwezo wa kuona, hatembei, kila kitu chake ni hapo hapo, na yuko na watoto, watoto wanahitaji masomo, watoto hivi ninavyowaambia sasa hawaendi shule, na mwenye kwa wategemewa huyo ndio breadwinner, na sasa mwenyewe ndio kama hivi amekaa, mamake mwenyewe ndio kama vile mnavyomuona, hana uwezo. Ana uwezo kabisa, biashara yenyewe ndio hiyo, kilo mbili achome mamri, wajukuu ni hapo, yeye mwenyewe ni hapo, huyo mgonjwa ni hapo. Ha, mara leo afanya biashara ameila yote, wiki nzima hana biashara, kula ikawa ni balaa, matatizo yani shida kusema la ukweli. Hata mimi mwenyewe pia ni jirani, lakini kuna onia imani ni vile pia misa nyingine uwezo wa vile si sina, lakini pia inaniuma. Ukiangalia mtu mkoko na nguvu zake nafikia mahali amekaa amekuwa kama mtoto, wajua ni kitu chingine ambaye ni cha kusikitisha sana. Huu ni mtu aekwe kwa gari tena mumshike, wataka watu wenye nguvu, maanake bila nguvu huwezi, maanake wewe kenda naye hivi yeye warudi nyumba uenda hivi, ushaona. Natamani asaidike kama upande wa kumwangalia yeye mwenyewe, Mungu kama atajalia arudi sawa, angalie familia yake tena, upande pia wa kula, wajua upande wa kula pia ni ngumu, alafu ushidi ugonjwa sana kama upati chakula, ugonjwa unajua unazidi kuzaana hapo ndani ya mwili, wajua hivyo. Bila kwani ugonjwa kidogo sasa unazidi kuwa mkubwa, sababu ya kuwa pia lishe bora hakuna hapa, lishe bora pia hakuna. Naweza kuamini mgonjwa anaweza kukaa siku nzima bila kukula, si ati wako nayo, hakuna kama ni yule mama hana wa kumsaidia. Watoto kweli yuko nao, wewe mwenyewe unajua saa hii serikali yetu kama hii, watu kweli uza ukawazaa lakini hawakusaidii na kitu, wao wenyewe pia wanajitafuta hawajipati. Akinyi ni mmoja kati ya jamaa zake Athman ambao humshughulikia. Naitwa Ivani Nakini, natoka mtaa wa Mtongo ni Dodoni. Huyu namjua kwa muda akiwa na ugonjwa wake hivyo, kishirikiana na yeye hivyo, mpaka wakati saa hii ugonjwa inzidi kabisa, fedha ndo tumkosa, kina kwenda kasaidike. Ni mtu na afya yake vizuri, ugonjwa ndo umemweka hivyo, kutuomba msaada saidike huyu. Nilimjua akiwa mzima kitambo, mpaka akashikwa na hii hali, mara anguke ajinyoshe miguu afanye nini, atapike afanyeje, kajaribu saidizi tumkosa waka hivyo hivyo. Nita chooni tutampeleka, mpaka saa hii hata aweze enda chooni wajisaidia hapa hapa, afiki hata pale yuanguka yeye nkitanda kitanda na yeye, atoki hapa mahali ankando hapo hapo, yaani atasimama lakini miguu nguvu ana nguvu ya miguu, miguu ina nguvu. Macho alianza huu ugonjwa wake ndo ikachangia na macho pia, ndo akuyoona sahii ndo aoni kabisa, akuyo auza rosta zake hivyo hivyo na ugonjwa wake, lakini sahii aoni kabisa. Baadaye tulimwachia Athman zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
mtumishi Ojen. Sina zaidi la kusema. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kunifikia hapa. Mwenyezi Mungu awajalie na roho hizo hizo ukiwa mkinipitia siku nyingine. Nashukuru alhamdulillah mtumishi Ojen nimepata hiyo vitu nilivyovipata. Mungu azidishie mwana roho imani mnipitie siku nyingine na mimi nikaa nikiwaona njiani niwashukuru. Asanteni sana tuwashukuru. Mzidi kuwa na hiyo hiyo roho. Ningependa mtusaidie zaidi na zaidi. Tuwashukuru mzigo imfika. Huyo mtumishi Oje Mungu amzidie ambariki kabisa. Tumpa shukrani sana, anatusaidia pakubwa. Mambe tu kama pia angekuwa na uwezo angefika tuonane tupate kumjua. Lakini tuwashukuru sana, mambe ametufanyia jambo kubwa. Tumpa shukrani. Tuwashukuru. Tunashukuru mtumishi Oje. Na tunaomba ni siku yote yani kama una uwezo unaweza kutupitia ukoje kaangalia mtu mwenye alivyo. Na pia kama kuna uwezo mwingine ambaye zamsaidia ujitokeze umsaidie kiwe kwa moyo mmoja. Na tunashukuru hicho kilichopata pia siku nyingine kama utakuwa na uwezo zaidi utapitia uje muangalie. Mwambie mmefikisha vitu vyote msaada wote ambao mmekupewa mmefikisha. Na kama kuna uwezo hataweza kufika, afike aje muone angalie amwangalie. Hiyo ndio muhimu. Kutoka Voice of Victor TV, tunamtakia Athman na familia yake kila la heri. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.